uwezo wa uzoefu na uzoefu mkubwa katika uendeshaji wa bandari duniani kwa teknolojia za kisasa. Mheshimiwa Speaker, swala hili lilileta msukumo kwa serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai kuingia makubaliano kwa lengo la kuanzisha ushirikiano wa kiuchumi na wa kijamii katika uendeshaji wa maeneo ya bandari nchini ili kuwezesha kuipata kampuni ya DP World. Kampuni hii imeonyesha kuwa na utaalamu, teknolojia, uwezo na uzoefu mkubwa katika uendeshaji wa bandari 190 katika nchi 68 barani Afrika, Asia, Ulaya, Amerika Kaskazini na Amerika Kusini. Mheshimiwa Speaker, itakumbukwa kwa tarehe 10 Juni mwaka huu 2023 bunge lako tukufu lilipata fursa ya kuchangia kuishauri serikali na kupitisha azimio la mapendekezo ya kuridhia makubaliano baina ya serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai kuhusu ushirikiano wa kiuchumi na kijamii kwa ajili ya uendelezaji na uboreshaji wa utendaji kazi wa bandari nchini. Nitumie nafasi hii kuwapongeza waheshimiwa wabunge wenzangu kwa michango yenu na ya kuona muhimu wa tija katika jambo hili na kuamua kupitisha azimio lile. Mheshimiwa Speaker, kutokana na makubaliano hayo kumekuwa na maoni mbalimbali kutoka kwa waheshimiwa wabunge, wanazuoni na wananchi kwenye baadhi ya vipengele vya makubaliano ambavyo tunapewa kuvizingatia wakati wa kufunga mkataba. Vipengele hivyo ni vile vinavyohusisha umiliki wa bandari, muda wa mkataba, ajira za wazawa, ulinzi na usalama wa nchi na manufaa yatakayotokana na mikataba itakayoingiwa. Na kwa upande mwingine, baadhi ya waheshimiwa bunge na wananchi wameiomba serikali kuwa makini mno ili mikataba itakayoingiwa katika uendeshaji wa maeneo yatakayokadiriwa iwe na tija kwa taifa letu. Mheshimiwa Speaker, makubaliano yaliyoingiwa sasa yanalenga kuweka msingi wa ushirikiano baina ya serikali yetu ya Tanzania na serikali ya Dubai. Maeneo ya uwekezaji yatakayopendekezwa ndio yatakayoingia mikataba kwa kila eneo, na hivyo masuala ya mfumo wa uwekezaji kwa kutumia sheria za nchi yatazingatiwa, mgawanyo wa mapato utazingatiwa, muda wa uwekezaji utajitokeza na ukomo wa uwekezaji huo utajadiliwa kwa kina na timu za majadiliano. Mheshimiwa Speaker, kuhusu umiliki wa bandari, nilihakikishie bunge lako tukufu na wananchi kwa ujumla kwamba kupitia wa maeneo yote ya bandari nchini hakuna chombo chochote wala mamlaka ya bandari ambayo ina uwezo wa kutoa umiliki huo kwa kampuni yoyote ile. Mheshimiwa Speaker, wakati wote wa utekelezaji wa makubaliano hayo na mikataba itakayoingiwa, vyombo vya ulinzi na usalama vitaendelea kutekeleza majukumu yao katika maeneo ya mradi kama ilivyofanya katika kipindi cha miaka yote 22 ya mkataba na mwekezaji wa awali TITS.